phone, hapo mko poa, hapo mko fine. It's me again, cute girl, aki nawapenda tu sana tena sana. Leo niko na mshene, na kabla niendelee, so nipatie tu ka subscribe hapo. Bele nitakuwa tu utasikia tu ra. Give me subscribe and I'll be so much happy for that. Leo niko na mshene, beste yangu. Amekwamana. Nashinaga nikiona online today life. Naenda kuchukua hiyo video. After there, mimi itaudete the full episode. So please don't forget to subscribe my channel.